wakati huu. Na tunajua kwa Biblia Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba ametupatia rainbow ya kumbusho ya kwamba Mungu atawahi maliza watu wake na maji. Kwa hivyo siku ya leo tukiwa huku kwetu Ting'anga Kiambu, troli ya gai, troli likani ya gai, ate ni atuheire mukunga, tuona mukunga gutikai totikani nuone mai hidigi. Tumkaribishe mheshimiwa wetu ML Kimani Ichung'wah. Makofi kwa Kimani Ichung'wah. Asante sana. Your Excellency, pia mimi nilisema nikuje hapa siku ya leo. Pia mimi nataka kuhesabiwa na wale wengine kwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Na kuirago wona waha atakuwa gai. Gai timurira mudunguru ataturipa back. Kwa hivyo the kraji ambaye amehubiri siku ya leo, mimi sijafungua mkono mmoja, nitakuwa nimefungua mikono yangu miwili nigetha hote kuruta wega. Na nitashokeria gai gatho nindu wa mashukuru, wa mashukuru ajirane matoku ranite nake tuikarite haria kwa yani aina wega muno. Nikuona niona nie nidogera rai 10 tumunengere kibao. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, ningetaka kusema mheshimiwa Mashua amesema, na hata siku ya leo mmesema vizuri sana. Your Excellency, tumeona ya kwamba umeshikilia Kenya mzima kwa janga hii letu la mvua. Na umeangalia Nairobi vilivyo. Ukiangalia Nairobi ujue bedroom ya Nairobi ni hapa kwetu Kiambu. Na Kiambu ni kume frazi kwa kila pahali. Hata hiyo mto Athi inatokea kule kwetu Thika. Ukienda kwa Kaimbori vile amesema pahali kunaitwa Juja Farm, mvua. Ukiingia kwa Kengara kule kunaitwa Mweki, mvua. Ukiingia kwa Kawanjiko, mvua. Kabete, mvua. Hapa mvua. Sema hii wiki yote tukae na wewe, ucheze kama wewe, familia zote ambao hazina chakula wapate chakula, kwa sababu wewe ukisema neno inatendeka. Tunakuamini na tunakutambua, tunakurombotov, wewe ni mwisho, hakuna kitu ingine. Na ndio nataka kusema hivi, Your Excellency, MCA Wating'anga amesimama hapa akasema ya kwamba awana street writing, awana stima. Na mimi ninakubaliana, miaka miwili hatujawekea watu stima. Anywhere there is no street writing. Kwa wakati huu tumeweka kwa budget yetu ya wakati huu, hata kabla tuende the new financial year, every constituency 50 million ya kuweka street writing. Your Excellency, our watu usiku, the level of insecurity ni kwa sababu ya giza. Tukiweka street writing, muisi dedete kuona utheri. Ni kuona na tuwekira street rating, adoito ni magukorome safe. Tukiheana security ya mutorire na tuheane security ya ilio. Na kama vile mheshimiwa wetu amesema Mashua, na siku ya leo ni vizuri, mimi watu wa Ting'anga na watu wa Kiambu, mukiwa na jambo munaniita, na sio kwa vibaya. Nie na okuradira ade kire kiano kigea kwa na ade mwanene. Draiga wana daru tiradu wa theka danyita ee. Gutire kindu kiuru gya gukana ka kuhoya gitikia gavana toga uru no kioneki dirandikire kwandika kioneki muru dakana hurirwo kwandika kioneki giyake onawe ikarete hau oko we na kioneki giyaku uga kioneki giyaku ngai wa moyo akiigwe ke kana ke just write your vision in a big number. Ambaye atakuwa wakusema hiyo maneno na wakuweka muhuri, situmwachie Mwenyezi Mungu. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tukifika pale, na sio kusema ati siku takuwa nasalimia governor ambaye ameketi, nitakuwa tu namsalimia na namwambia come 27, wacha tupatane. Mungu akisema ni mimi, sawa. Mungu akisema ni wewe, sawa. Lakini wacha tu niandike my vision in bold numbers. Na nimekaza mwendo, hakuna pahali siendi. Na hata mkiwa na jambo, tika iku ina miyothi, akiri kiona kidradeka, ina mwana yothi demuire. Hata ukiwa na jambo, odhoni na kila kitu,
Nahodha ni mama, mama Simba anasema nikaribisheni, mimi tu ni kuandika, nimeandika visioni yangu na big letters. Mwenyezi Mungu ambariki your excellency, sina ubaya, no hita hitano, ke hita hitano. Ikora wana musidi, na ureo gega sido, ni no ke hita hitano, na di na uru, ona akava na di na uru nake. Na okura daiga atiriri, ona kiaburi itariri, magigwa na homdha ni mama re, no sawa, na mama ake hotari, no, no sawa. Nikora na di na uru, na diga kuwago na uru. Na adu matike kage yodo ona inyumu keraga ginyasia nasi ya nyusi ya tohe na toiretu. Modu wakade kaga kionekige yake na ademu wanene gaiwamo ya akinya hau nuo hea naga. Na todo gai nuo hea naga. Doga atuire gai sira leke gai ya gatu wa sira wakinya 2027. Gaiwamo amura adhime na togu wadaiga doga ona anie na guoko higorete kwa ya baimoe isi. Musoke muetere ginyi hau hage na gaiwamo amura adhime. Na mwekewega na kama vile nimesema your excellency Kiambutu na kuhitaji na your excellency your leadership your excellency jipe nguvu. Mungu anakupenda na pia sisi tunakupenda. God bless you and thank you very much.